kama hii imetoka kutoka hapa kwa mpaka ya Nairobi na Gashie hapa River, na imeenda all the way mpaka hii ndio imeenda imepita huko mpaka Gasharage, inatokea pale Ndenderu. Na ukiangalia kama ile Ndenderu inatengenezwa ni barabara kubwa sana na mzuri sana. Hii nyingine imefika hapa kwa border. Sijui kwa nini walikataa kuimaliza iende mpaka Ndenderu. Ile changamoto tunapata hapa ni magari kuharibika, watu kuteseka hapa. Wale wengine wakiwa kwa duthi, mtu akipelewa na boda inakuwa ngumu sana. Kwa sababu sasa zingine hapa inapata ni shida kupita. Teta mpaka tumechoka, ndio maana tumejichukulia sisi wenyewe. Tunauliza wale ambao wanaweza saidia, mtu anaita mawe yake kijiko hivyo, tunajitengenezea. Kwa sababu wale tunateta kwao, shida sio kwao. Hao hawana hii shida. Wako na magari kubwa kubwa ambayo hata hii mashimo hawezi. Hapa miaka zaidi ya 40 ile nimekaa hapa. Sasa inaonekana wakati huu hii barabara imefanya kampeni na watu wengi sana. Waheshimiwa wengi. Na tunataka kiongozi, hatutaki mheshimiwa au nini mwanasiasa. Wakati nimekuta watu hapa kwa barabara wakitengeneza hii, unajua tumezoea vijana wanakuja, unakuta vijana wanaziba hizi mashimo, unawapatia kama ni kamba ama nini ama teni bob, unaona hivyo. Lakini ile barabara kukinyesha inarudi hivyo. Simeona hii barabara venye imekaa hivi. Kwa hivyo kukinyesha mvua, hii barabara yote maji yanafanya nini, yana flow hivi. Sasa hapa hadi ukikuja na gari inazima. Actually ukienda kwa barabara zingine zinakuanga nzuri sana, lakini barabara yetu ya Gashie miaka nenda miaka rudi, hii barabara inakuanga hivi.